guys, my name is Majoka MJK, and now today I want to talk about comedian Dr. Ofweneke and a new catch wake, Nanika the Queen. As you all know, Dr. Ofweneke, they had an affair some years back, Nanika the Queen. Na walikuwa napendana sana sana sana. So now what do you think about the two chicks? Here is Nika the Queen, the ex-girlfriend, and she's fine, though. And here is the new catch. As you can see, Dr. Ofweneke alikuwa na chum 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 chum. What do you think about the two chicks? So bad, there are some kukatokea issues, wakakuja waka separate, of which sisi wote ni binadamu. Ukisha move on, ume move on. Mi najua wako vizuri, na najua hivyo, hata kama sijai wapata, but najua cause mi naombeanga watu relationships zikuwe fiti, si kama vile unapata sijui boy dem wameachana, sijui wameuana, sijui wamehappen nini. We are not supposed to do that, like ati unaua mwenzako, unadunga mwenzako, unafanya mwenzako vibaya. If mse ameamua ku move on, just let her go or let him go, because hii ni maisha na maisha ni maisha. So now Dr. Ofweneke amepost picha ya new catch wake. I don't know how Nika the Queen ataichukulia, but I hope ataichukulia vizuri, cause she moved on some years back, so sioni issue, but I yangu ni kukongratulate Dr. Ofweneke. Amedu poa, huyo dem ako fiti na ye, na mimi nakupongeza ndugu yangu. Thank you so much, guys, for watching this video. Please subscribe and don't forget to turn on the notification bell icon so that you can get notified. News zote tunakuwa tunakuletea hapa. So check out the photos and comment kwenye comment section.